Takriban siku mbili zilizopita, naibu wa rais William Ruto alifika hapa mjini Nyeri kuziendeleza kampeni zake, huku joto la kisiasa likizidi kupanda, huku zikiwa zimesalia tu siku chache tu wa Kenya wapate kuelekea debeni. Na katika huo msafara ambapo ulikuwa unaongoza mkutano wake naibu wa rais William Ruto, kuna kikundi kikubwa sana cha wanabodaboda ambao walikuwa wamejitokeza, japo leo hii ikiwa ni siku ya Jumatatu, kuna wanabodaboda wengi ambao wamejitokeza kulalamika, na hivyo basi ndio maana nimefika hapa ili tuweze kusikia ni malalamishi yapi walionayo. Kwa majina kamili naitwa Madhai, Nyeri County Boda Boda chairman. Haya, wewe ukiwa kama chairman wa wanabodaboda, naona kwamba kuna watu wengi ambao wamejitokeza hapa, hasa wanabodaboda ambao wanalalamika, na ningependa upata kutueleza wewe kama chairman wao, mbona wanalalamika? Ile malalamiko iko hapa kwa vijana wenye unaona hapa, mimi ndio mwenyekiti na mimi ndio nawasimamia. Sasa kulingana na ile mpangilio ilikuwa mimi si kuhusishwa. Wale walichukua watu wengine wenye si wa bodaboda, wakawahusisha kwa mpangilio wa bodaboda, na ndio maana unaona hao watu waliambiwa kila chairman akuje na list yake, ya bodaboda na akuje na watu wake. Juu wenye walikuwa wamejumulisha walikuwa wamesema wanachukua kila bodaboda katika Nyeri. Sasa hiyo wenye na rais hiyo maneno yao, sasa chairman akaenda na list yake huko na wakaenda na wana bodaboda wao kwa kila kiwanja. Sasa katika hii mambo ya kulipa hawa vijana, sasa ndio imeleta shida juu watu walipeleka watu lakini bado hawajapata malipo yao wenye walifanya hiyo kazi ya siku. Na ni nani ambaye alikuwa anafaa kuwalipa? Sasa kulingana na ile mikakati na kuanga, kama ni chama ya UDA wao wanafaa wakuja na mpangilio yenye inafaa. Kama ni Nyeri wangefaa watumie ile protocol inafaa ya machairman. Kama ni mimi chairman wa sub county, niite machairman wa bodaboda, tukae chini, tukuwe na mkakati mzuri venye watu wa bodaboda watafanya watu wa bodaboda wataenda msafara yao na venye watapata malipo yao. Na je, kuna matumaini yoyote ya kwamba kama wataweza kupokea pesa zao? Sasa matumaini, mimi nimejaribu kuelezea watu kadhaa kuhusiana na hii mambo, lakini bado tunangojea tuone venye wao wataweza kuidhinisha hii maneno. Juu hao vijana ni lazima wapate haki yao. Juu hiyo siku walikuwa kazi. Hapa on my right hand side, huyu naye anaitwa Degwa, Charles Degwa, huyu ndiye my county chairman. Lakini hii mambo ya bodaboda inakuwa na mikakati. Kama ni kitu inakuja huku Nyeri, inafaa kwanza kupitia kwa Degwa. Degwa naye anipigia simu ili na sisi tuaria na hao chairman wengine. Sasa ile kitu inatuuma, as long as sisi ni full supporters wa UDM. Na UDM wanaongeleanga every hustle matters. Na kama sisi tunaongelea mambo ya hustle, tunaongelea mambo ya vijana wa bodaboda. Na kama sisi ile kitu kidogo tunafaa tupate, hatupati, sisi tunashangaa kama hiyo maneno kubwa wanatuabiria kama vijana wataipata. So wanastahili kuonyesha kwa vitendo, kwa kuwa kama sisi tumeenda msafara na wanajua tuko na familia, tuko na chama tunatoanga pesa, wanafaa hata sisi kutuconsider ili watuonyeshe kwa mfano tunaongelea mambo ya hasara. Sasa kama hiyo pesa kidogo watuaminie, kama sasa tunashangaa kwa hiyo serikali kubwa hiyo maneno wanatuabiria kama ndio itakuja kukamilika. Naitwa Duncan. Nimefurahia sana, lakini saa hii nilifurahia sana hiyo siku, lakini saa hii nimekasirika juu kwangu niko na bibi yangu, niko na watoto, hakuna pesa hadi saa hii. Tena pesa yenye unasikia ati hata hakuna, walikataa kutuletea pesa. Hadi wale hawajatuletea, wangekuwa wametulipa. Tulichoma mafuta kutoka hapa kwenda hadi huko mbele ya Gatito huko. Alafu saa hiyo mafuta ulitumia pesa yako. Mafuta imepanda. Sasa una expect aje hiyo life itakuwa aje? Na mtu amekuitia kazi. Hata wewe unaona venye maisha iko saa hii. Uniambie ukiwa umetarajia kama ngiri moja alafu ukue upati na umechoma already. What's that? Tulitoka
hapa saa 7 ya usiku hiyo siku. Na bado hatujapewa pesa hadi wa saa hii. Saa na uko na matumaini kama hizi pesa mtazipokea? Tuko 50-50% juu maybe kuna watu wengine wamepewa na wengine hawajapewa, so hatujajua vizuri. Kwa majina naitwa Jason Maina. Na sisi kama hudumu wa bodaboda, sisi tuko na kitu imetusumbua sana. Tumeishi kwa misafara na hakuna siku tumenyang'anywa pesa, lakini hii wakati sisi tunashindwa ni aje kulienda, kwa sababu hatujaiona Ruto amekuja huku kukaachwa kukiwa na tashwizi. Mara ya kwanza alikuja na kila kitu ilienda kulingana kadri na mapenzi ya venye yeye alikuwa amepanga, lakini sasa hii wakati kuna watu saizi hata leo wanalia. Tulitumia siku yetu nzima kutoka asubuhi mpaka saa 12 ya jioni kama tumekuja kumshangilia hapa juu ni kiongozi sisi tunapenda, lakini watu wenye wao walichaguliwa na viongozi wake, wao walituangusha kwa sababu sisi tunajua msafara wetu nafaa kulipwa 1000. Sasa tukafika mahali tukasikia tutalipwa 700. Sasa jioni venye tulisikia tutalipwa 700, sisi tukasema, machamani wetu akasema hatuachukua hizo pesa hadi pesa zenye tulikuwa tumeahidiwa zikuje zote. Kwa hivyo ile mikakati yenye inakuja kulingana na venye wao wanapanga, tunafuata sisi, tunakuwa involved. Ndio tuwe tukijua ni nini inaendelea. Sio ati watu wakaage chini wakiwa kamati yenye wamejichagua wao wenyewe, wakule pesa kivyao peke yao, wajifaidi wao wenyewe. Hata sisi tuko na tumbo ya kukula hizo pesa. Wakitaka kukula vizuri hata sisi watu include. Wakitaka kukula 1500 hata sisi wanatuambia tunataka hizo 5, tunakuwa included. Asante. Na bado pia unapata kwamba bado unapata kwamba kuna wale viongozi ambao tuko na wao, viongozi wakuu katika serikali ya kaunti. Je, kuna malalamishi ambayo yameweza kuwafikia kuhusiana na hili swala? Kuna wenye sasa hizi hawezi kosa kuwa wamejua, na kama hawajajua watajua sasa hizi mnatuchukulia hii maohoro. Wajue hii maneno yenye inaendelea, kwa sababu hatuwezi kuwa sisi ni wahudumu wa bodaboda huku Nyeri, ni sisi wanatutafuta saa hii na wako na haja na sisi. Kutokea sasa hivi mtu mwenye atakuwa kituhitaji asikuwa kiita hiyo kamiti yenye tunasema, wao wakituita sisi wote wanatuambia venye wanataka. Na machairman wenye tumechagua kama huyu tunajua wengine, si wengine hao kamiti. Mtu akikuja na watu wake anatuambia mimi nimechagua hawa kwa sababu ndio tunajuana. Asante. Naam, shukrani sana. Naitwa Anthony Macharia, ni mfanyikazi wa bodaboda hapa rasmi Wangasa. Yes, najua penye kumeenda. Sasa mimi penye naweza sema, kama unafanya siasa, fanya siasa kiutaratibu. Know yourself what you are doing. Wacha kudanganya watu. You are wasting our time. Tunagojea pesa zenye ziko. Mtu kama huyo anaweza uda pesa per day, a certain amount. You are wasting your time for nothing. So kama una pesa, wachana siasa. Yes. Hapana, fanya siasa, yes. Usiwache kuadidi kitu yenye haiko. Not that you get something that is not available. You are wasting our time. Hata mimi niko na pesa sahihi. Na tuko na familia. Unaenda sasa kama mimi ni mzee, nimekopa pesa mahali, wasting for that what you are talking about. Haiko. So what is supposed to do? So we are calling among yourself. Tunabishana wenyewe person to person. Sasa nakuja kama huyu jamaa chama nampiga makofi, uleta pesa yangu hata hana juu ya mali imekwama. So je, unaona kama kuna matumaini yoyote ya kuzipata hizi pesa? Okay, mimi mwenyewe nime withdraw currently and I tell everything. Hii pesa I can't do any certain in Kenya. Don't do it for that money at a minute. Because haiko. Hata kama nitapatia, nimekuwa mismanage my budget. Unaelewa? So hiyo ni hasara. That's a debt in my side. Yes. Mimi naitwa Charles Degwa, mimi ni kiongozi wa watu wa bodaboda katika kaunti ya Nyeri, na kuna malalamishi vijana wangu wako nayo. Kwanza ile mikakati walitumia ya kupanga hii msafara haikutiliwa maanani, kwa sababu hapo bereni viongozi wanakutana, mashiamani wote wa stage wanakutana mahali, wanapanga ile vile msafara itakuwa na ile pesa watu watapewa, wanatoka hapo wakiwa kishwa moja. Lakini sasa wameenda watu wachache, wamejifungia kwa room na wanasiasa wengine, alafu sasa kunasikia kuna vijana wangu bado hawajapata pesa hata saa hii. Kuanzia walikuwa kwa msafara kutoka siku hiyo ya Saturday, kuna watu hawajapata pesa na hata hawajui. Mwingine nimeona amekimbia na niuliza siama, mimi nimepea 250 kutoka huko Oilcom, hiyo stage ya Oilcom
Ametoka huko mnaniambia shia nimepewa 250. Inatoka pesa hiyo sasa mimi namwambia mimi sijui. Kwa sababu wale walipanga wakiwa wachache na hawakuinclude watu wengine. That's the problem. Sasa kuna vijana hapa hawana pesa, kuna viongozi wao bado wao mashiamani wa stage hizo hawana pesa. Sasa listi zao zilishukuliwa lakini wanaambiwa hawatapewa pesa. Pesa yao imeenda wapi? Na je, unahisi unaona kana kwamba kuna matumaini yote ya kuzipokea hizi pesa? Sasa hakuna matumaini kwa sababu imebidi vijana sasa waandamane ili wa demand haki yao. Na kama hiyo pesa haitapatikana, hata hawa wengine tutafanya peaceful demonstration ya kuonyeshana ghadhabu zetu na kutoridhika kwa wale walipanga hiyo msafara. Haya, shukrani sana kwa maoni yako. Naam, shukrani sana kwa maoni yako. Thank you.